Familia hiyo iliandamana nje ya chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali kuu ya mkoa wa Pwani, palipohifadhiwa mwili wa marehemu Rashid Kombo. Anadaiwa kuuawa kutokana na ukatili wa polisi akiwa na umri wa miaka 30. Kulingana na mamake, marehemu alitoa nguvuni siku ya Jumatano katika mtaa wa Kisauni na maafisa wa polisi kutoka kituo cha Nyali. Wasemaje? Anaambia Rashidi, naambiwa ameshikwa, kaonekana na mtu wa sikirepu, lakini yuko ndani ya gari, alia, amemuonyesha, kanionyesha kama onyesha pingu. Kijana pia watumbia. Lakini walipomtembelea walimpata na majeraha mabaya. Akidai alipigwa na maafisa hao walipomtia nguvuni. Afula alipokuja akanambia kina mama poleni. Nikamwambia pole ya nini? Akasema mimi kwanza jina langu ninaitwa Afula. Nikamwambia mimi sinaitwa Fatuma Muhammad Bendera. Ehe, jana ni asubuhi tumewapangisha foleni. Tulipowapangisha foleni, Rashidi akaanguka akatoka povu jingi. Nikamwambia Rashidi hana kifafa na wala hajaugua kifafa. Niambieni ukweli Rashidi ana nini? Asema Rashidi ametoka povu jingi, hata kiasi cha kumchukua kufika njiani Rashidi alikufa tumempeleka mochari. Statement tuliyopata hapa kwa daktari ni kwamba amekufia station, wakimleta hapa alikuwa tayari ni maiti. Ikiwa polisi wamezidi sana Kisauni, ushasikia kazi yao kuja kushika watoto baada ya kuwapeleka kotini kuwapiga. Madai walitoa nguvuni kwa kupatikana na mihadarati, lakini familia yake inapinga shutuma hiyo. Naibu ospidi wa Kisauni Thomas Ngut amesema mwili huo utafanywa upasuaji ili kubaini chanzo cha kifo cha marehemu. Agnes Penda, KTN Leo, Mombasa.